Dr. Stephen Mogusu aliaga dunia wiki mbili zilizopita, amezikwa nyumbani kwao katika eneo la Marani huko Kisii. Mogusu aliaga dunia akiwa na miaka 28, alitajwa kama kijana mtanashati aliyetumikia jamii sio tu katika udaktari bali pia katika nyanja ya michezo na kidini. Muungano wa madaktari KMP Edu pia ulitoa risala zao kwa familia ya Dr. Mogusu na kusifu utendakazi wake licha ya umri wake mdogo. Mogusu amemwacha mjane na mtoto mmoja. Dr. Mogusu alikuwa kijana mdogo mwenye sura nzuri with a very bright future. Huyo angekuwa ati amegongwa na gari, familia ingeenda kotini na alipwe. Lakini amekufa akifanyia serikali kazi. Mungu amlaze mahali pema peponi. Asante. System inaweza kuwa imemwangusha, lakini Mungu hajafanya nini? Hajamwangusha kwa haraka haraka.